Magari pa mjambo. Amjambo tena. Hapo ndio nyumbani kwa Rais William Ruto. Asanteni sana wangwana wetu Eldoret kwa kunikaribisha hapa nyumbani kwa Rais William Ruto. Ndio mimi nimefika. Nimesikia yule mganga alikuwa hapa kuchokoza rais wangu. Sasa nimefika. Sasa nimefika ni mujibu. Nimwambie William Ruto ni rais wa Kenya. Wewe ni mwananchi wa kawaida. Wewe unasema tunaweza futa a person of America kazi. Hata assistant chief yako pale bodo huwezi futa kazi. Wewe wa Kenya wamekuka. Tosha. Kama hiyo ugomvi yako usilete hapa nyumbani katika kaunti ya Uasin Gishu. Na wewe mzee kitendawili sasa, wewe huja mambo ya pesa ya wazee wale wa 70 years and above. Rais amepanga hao wazee watakuwa wanapata pesa tarehe ya pili. Rais ametuagiza tuanzishe tena kuandikisha wale wazee wamefikisha 70 years waanze kupata marupurupu yao. Na tukiandikisha hao, nimemwambia PS huyu mzee wa kitendawili umuandikishe akuwe akichukua 1000 yake 2 kila mwezi ndio aende kupumzika. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Watu ya ndio tumekubaliana? Unajua huyu mzee amezoea kuuzia watu uoga. Aliuzia Rais Moi uoga 1997. Akaletwa kwa serikali ya Moi. Akaletwa kwa serikali ya Moi through cooperation. Mwaka wa 2007 akauzia mzee Kibaki uoga. Akaletwa kwa serikali kupitia nusu mkate. Mwaka 2017 akauzia Uhuru Kenyatta uoga. Na kwa sababu Uhuru ni mtoto ya Serenak, akanunua uoga akamleta kwa handshake. Anajaribu sasa kuuzia William Ruto uoga na mimi ati akuje kwa serikali. Mimi nakwambia mzee kitendawili, William Ruto hapana mtoto ya sera kama Uhuru Kenyatta. William Ruto ni chuma ya zamani. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Huyu mzee anaweza uzia sisi uoga? Mimi nimemwambia rais wewe kaa kando. Dawa ya hii mzee ni mtoto ya Mau Mau. Mimi nitaonana na yeye. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hivyo nyinyi mkuwe imara. Kazi yangu pale State House ni kulinda William Ruto na yeye aendelee na uchumi. Hapo State House akijaribu kuingia, nimeweka mtego kila pahali, hakuna pahali anaweza kupitia. Tumekubaliana? Na kwa sababu naenda kufunga seminar ya magavana, ningetaka mnipatie ruhusa niende niongee na hao magavana, niwaambie tumewapatia pesa yote wafanyie nyinyi kazi. Kwa sababu sisi hatuna deni na hawa. Hata MPs hatuna deni na hawa. Kwa hivyo tungetaka tufanye kazi. Wewe askari, wewe wachana na wananchi. Wewe wachana hiyo wananchi.